Alafu Mungu anafika mahali unashangaa anavyofahamu viumbe hao walivyo tabu. Anamwambia Nuhu, usiweke viumbe wengi kwa sababu hautafika mbali. Weka viumbe 8. Jaza wanyama wengi. Yaani ajaze wanyama wengi kuliko wanadamu. Kwa nini? Hebu imagine kama angejaza watu mule ndani, ile safini ingefika wapi? Wangeingia wajuaji kuliko mchongaji. Wangeingia mle wakosoaji. Wangesema no, umejenga vizuri kasoro madirisho umeweka juu. Sisi wafupi hatuoni nje. Hujatutendea haki. Yani hapa umetuonea. Wangengoa mbao wachonge ya kwao yaliyo karibu, halafu maji yangeingia. Wangeingia wajuaji wa kusema hivi moto uko wapi? Maana humu ndani hatuoti moto. Wangekoka moto ungechoma mbao zingetoboka. Wangekuepo wa kusema mwanga huu hautoshi, wangengoa mbao. Yani ile isingefika mbali. Mungu akasema ili muweze kusurvive weka watu 8. Mwangalia jirani yako, mwambie kuishi na wewe nahitaji neema ya Mungu. Kwa sababu kama yeye mwenyewe alitaka futilie mbali. Kwa tunaposema ili familia yenu ifike mbali, mnahitaji moyo ambao Mungu atawasaidia mkae pamoja kwa umoja. Usifikiri ni kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Lazima ujisacrifice ufike mahali vitu vingine ukubali wakati mwingine kuvipoteza ili uwe na huyo. Ndio maana wakati tuko kwa rafiki yangu nilisema ukiona ndoa inaenda miaka mingi ujue kati yao yupo mmoja mwenye akili kuliko mwenzake, ambaye ana uwezo wa kumwendesha huyu mwingine wafike mbali. Yani yuko mmoja amekubali kuwa mjinga, amekubali kuwa mpumbavu, amekubali kama hana akili sawa sawa, lakini ndio mwenye akili kuliko huyu anayejifanya na akili sawa sawa. Kwa hiyo huyu akipaniki, mwenye akili anashuka na muomba msamaha, wakati kosa ni la huyo huyo ambaye anajifanya na akili. Yeye anamuomba msamaha, anashuka, anajifanya mjinga, anamaliza tatizo softly bila kupambana, kwa sababu akili ziko sawa sawa. Ukiona watu wamefika mbali, yupo mwenye akili anaiongoza hiyo. Sasa nyie mlio kwenye ndoa swali. Mlio kwenye ndoa, unavyojiona nani mwenye akili sawa sawa? Aliyefikisha ndoa imefika hapo. Nani mwenye akili sawa sawa? Na usinyoshe kidole kitakacho tuambia nani anaombaga msamaha kwa mwenzake, huyo ndiye mwenye akili kwenye hiyo nyumba. Kwa sababu wana falsafa wanasema ukiona mtu anaomba msamaha ana akili timamu, anatambua makosa yake, anatambua mahali alipokosea. Ukiona mtu ni mbishi kuomba msamaha, kosa sio la kwake, mentality hayuko sawa. Akili inakusaidia kugundua mapungufu yako. Ndio maana mwenye akili akikosea anaomba msamaha. Ukiona mtu anasema nilete evidence, alikuwepo nani? Nani alikuwa shahidi? Kimefanyikaje? Ujue tatizo sio la kwake. Yaani ukiona mtu unamuonya, alafu yeye anasema kwani wewe ukosei? Kwani wewe ni malaika? Kwani wewe? Yaani ujue hizo zote za kwani zimetoka kwenye kichwa ambacho hakiko sawa. Muulize jirani yako, unavyojipima, una akili sawa sawa kweli? Au una akili za kukumbuka chakula na nguo na mlango wa nyumba yako? Maana wako watu wana akili zinawasaidia tu kuvuka kwenye magari, kuvuka barabarani. Amen.